Oya, kile kikripu tucho kipiga juzi kwenye show ya mboso pale jukwani. Oya, kimeenda views milioni 5. Oya, nimeupiga mwingi. Oya, sasa hivi madensa wako wajipange. Nakuja. Sasa hivi najiavoid mwenye. Yobo mwenye ajipange. Yani sasa hivi mpaka. Oya. Huku ni TikTok milioni 5. Sijajua huko Instagram mzee baba mwanangu. Eti najisahau na kuita mwanangu. Kwa boss Diamond Platnumz. Sasa hapa inatakiwa tupige kingine au tuitatu hivi. Sasa hivi na dance paka hii. Au hujapendezwa? Ngoja nikaushe kwanza. Ndio kwa mwanzo ya leo ndo niliamka naye. Sijajua. Mimi bwana. Nilivunja lakini. Diamond Platnumz. Jamani, wewe si chibu huyu. Ni nini? Chibu mambo. Ngoja kwanza. Jamani ananukia. Jamani mbona mbona ni mbaya? Mimi nina bahati na mimi. Ameanza kuwa msiti msiti na yeye. Sijui namba zako. Namba ni. Kipi cha naye imetoka vibaya. Hapana, mimi sikutaki wewe, nataka picha ya kaka. Unakimbili mbili wewe, unakiriri. Ananikia wewe. Sawa. Kama chibu. Wataona je. Hawa wanafanya nini hapa jamani? Onesimo, kazi yako umeisahau ndugu yangu. Hawa wanafanya nini? Tunamsalimia kaka Chibu. Hawa wanasalimia wapi? Mnataka vizagabuo? Mnajipya nyie? Wao wanataka vizagabuo ndugu yangu. Ba Platnumz. Ushaanza kuchukua hawa sisi tunawajua. Wala wamebeba vitu gani tunavijua. Wala kama mtaani sisi tunawajua. Unasendia namba yako sasa. Madanga, wewe labda mshikwa kwa goke. 07. Wewe nini? Wewe acha uchawa. Utauponza, jaribu kustili. Acha niuponze. Kwa ajili ya bwana Platnumz, acha niuponze. Tena ni sila shida nilishasema. Kwa ajili ya bwana Platnumz mtafanya chochote. Kwanza mnataka mambukize UTI. Nijeshimu kwa kipi la jeshi baba? Kwa shika hapa kwanza niwachambe. Mimi umesikia? Kwa ajili ya bwana Platnumz acha nionekane mchambaji kama kwa bwana Platnumz. Bwana nani hao kila jua sawa ndugu yangu. Unajua mdomo unateleza au sio bwana? Nionekane mchambaji kama akina Jumba Lokole kama akina Aristote kwa ajili yako ndugu yangu. Wewe ndo wasawisha, wewe ndo baba, wewe ndo mama, unafanya familia yangu inakula vizuri. Nyie vipi nyie? Mwaambua vilandage. Dada ngoja kwambie ukweli, siri hapa mjini. Uzuri hauwezi kukusaidia. Unaweza kuwa mzuri sana na ukapata mtu ajabu au sio bwana? Wewe angalia wadangaji wengi au sio bwana? Wanaanzisha maduka makubwa lakini wanakuwa wajanja. Maduka makubwa hayana kitu, wateja hamna. Wanaona na kiala na bla Platnumz. Bla Platnumz anaweza kupata mwanamke yote yule. Sio kama nyie, labda nyie mnichukue mimi. Niwapeleke ndani niwazagamue niwapime kama mna UTI. Baada ya hapo ndo bla Platnumz anaweza akagusa. Lafanyia agusaki vitu vya hivyo sio? Mimi nasema kwa hapa Tanzania bla Platnumz labda wewe na Zuchu. Au akiwacha Zuchu ndio bali mpe mke wangu Mdoli Salma Mdoli umchukue umzagamue sio bala ujinyengenyenge mizagamue unampindua huko unapeleka huko unapindua huko unapeleka huko. Yani wewe tungekuwa na maana kama ungekuwa na mshauri bosi wako aache kupoteza muda na Zuchu kila siku sababu sisi wana kingine tupo walafu wenyewe watabata bla UTI. Mjiga wewe. Chawa. Namuelewa wapi huyo? Yaani wewe kaka unajua unajizalilisha sana mtaani. Yaani mtaa mzima yani wanakujua wewe ni chawa na basi sio kama hivyo. Eti unatokea kumgea mwanamke kwa sababu ya mwanaume. Eti na mbona hata nimpe mke wangu wewe cha aibu yani wewe. Vila ubaya. Au shoga yetu. Wewe ni mwanaume au Mwajuma? Ni wewe Mwajuma mnileta kwa chumba chalo nilolesha mizagamu. Ndio utasema ni Mwajuma au ni mzee wa miulo. Wewe unlesha. Inategemea mbona unachoa. Unajua kwanza hivi bala Platnumz ni sawa lakini mimi mbele yako nitatetea maslahi nitafanya lolote tapambana unasema I'll be your soldier na chapa kiingereza nyama najua kiingereza mmoja anachukua watu pia waliosoma unless mbona chapa kiingereza lazima chapa kidogo kiingereza hapo hebu subiri kwanza niongee na bwana Platnumz Chibu hivi kwa nini unapenda sana kwenda nje tunakumisi hata sisi hapa ndani watanzania wenzako tunamiss kukuona tunamiss zile show za mwembe yanga kitambache upe show fulani hivi pambe hivi nini utaibuka mwembe yanga
Maana pale kuna kugana vibe sio la kitoto eh? Yeah. Eh. Kwani ufanye show nyumbani maeneo kama haya unajua kabisa huko Swahilini ndio tulipotokea. Hivi mnazalia huasha hizo show za kipumbavu pekee vile ndage show za belaisi, show za bulebule hapigi bola platinum. Siongei na wewe mpo. Naongea na kuda mpo. Okay, mimi nimekubali. Mimi ni mbwa sikatai, tena mbwa, tena naye bweka. Pua lile, na pilipili hoho. Jamani. Hizi asila za nini? Olo inolo. Pua ni kitu cha kumuongelea mtu. Pua, kitu ambacho unaweza kubandua. Eh, ukaenda kama Michael Jackson, ukatoa pua kwa kalingile. Okay, ba platinum. Samali, samali ndugu yangu. Ona kwanza nioleze kwanza hela za ba platinum. Anatumia $2. Eh, anatumia $2. Check. Hizi hapa, hizi zote ni dola. Je, chukua tu hela. Hizi zote dola za ba platinum. Hizi hapa. Hela. Unaweza mwezo mgeni wa dola au sio kwa ba platinum? Hivi imagine mwanaume anaingia kwenye pochi ya mwanaume na anatoa $2. Unaonesha $2. Unaona hata uchungu. Hapana, Onesmo, sawa. Naomba kaniletee lile begi, sawa? Lile begi lingine. Mimi napendaga ikiwa kwa swala Diamond. Nipo talikata lile begi, sawa? Tuchukue zile simu macho manne zilizotoka zote. Kaleta, no. Haziko huko. Zipo kule kwa chumba cha Tifa. Eh, kwa chumba cha Katifa, sawa? Eh, wao anajua kugweka huyu. Kambo kichia. Tumamu na chibu, tukia chibu, hatitaki hizo mambo zingine. Hatitaki pesa zake. Kwanza pesa wewe, bora tange zitoa yeye, aseme pesa hizi hapa, unazitoa wewe. Olo inyolo, tantalila hazitawasaidia. Sawa, tulie ni tulizaji akili, tafuteni mwanaume ambaye najitambua mwenye future. Ni waweke sehemu, sawa. Ikiwezekana, lakini mzagavua lazima wazi mwanaume. Wewe unajitambua wewe. Ule kwa hapo chao kumsemea. Una future, future yako iko wapi? Ficha kufunga pocha mwanaume na kutoa hela, si ndio? Unataka la vipi niwe kama baba bwana zenu ambao mwanaume wako mnatumia mwanaume wako mnatumia wote makeup. Mimi sio mwanaume namna hiyo. Mimi mke wangu namhudumia hela zipi? Msikia baba platinum hizi hela zetu namba zituze lakini mimi nitashika tu hizi hapa. $300. $300 sasa shilingi ngapi? Kupati paka unakufa. Mwambua mwe. Yaani mimi nikikuona mtandaoni najua baba levo anajichetua au nini. Kumbe ndio reality huko hivyo hivyo. Tena bora hata kwenye kamera. Ndio maisha yangu bila mgeni nilamuogesha, nilambebesha. Kwa heri. Kwa nani zenu mtaishi hivyo hivyo. Maisha ya kudanga hata wasaidia mnadanga watu ambao wana hela. Baba platinum. Hebu zoea. Zoea au sio? Kwa baba platinum nilikuwa kwanza nakaombea au sio bwana? Kwenye ile nyumba yake ile nitawa niingize kitu ile walaola je walaola je ligiza ka kitu ile gerera woneshi walaola je walaola je woneshi nitie kitu ndugu yangu wala ile wala sio mbaya unajua ndio mingia tunakata jizalilisha in front of the people so bwana eh wala ile kwa sababu kutafuta ugali au hela ya kula eh tusilale njaa na kama ungeongezea pale kwa kutangaza pale anipate mshahara kidogo wa juu au sio nadhalili kabla mwingine afu ile gari yangu niwe mkweli bado ina mkopo sikufiche bado ina mkopo na nakutegemea wewe bwana platinum najua hilo swala halikushindi ila kwa watu walivyosha sema ni Japani nini nimesema naomba nunulie ile ile nimenunua kwa hela yangu mwenyewe ya mkopo kulikuwa naomba kama kuliwezekano ya kuna fungu lakini sikulazimisha ndugu yangu au sio bwana wewe ndo baba yangu wewe ndio nakutegemea wewe utaangalia. Kula baya ukifa hauzi bila jua hicho kitu au sio bwana. Wala hola je. Je hivi kile kipanda afa sema umeiba wewe kujaiba. Ndugu yangu wewe unaweza kaiba nyimbo ya mtu. Alafu yani EP ambayo sio wewe umeibeba hivi. Iko migongoni mwako hivi umeibeba. Asijevaa kitu chochote bila wewe. Ah bwana. Eba madogo vipi? Shwari. Diamond mambo vipi? Kwema. Shaku jamani eh baba levo vipi shale huu ndugu yako ba lole nalali mshezi lakini sawa bwana ni afu nani Diamond afu mbona majina mengi ma Diamond chip dangote si nani baba hujafika sema una kitu na kuona unakuja pambana utafika mbali una kitu ila usiwana na usikalia sana hizi nani dili na watu wanaoweza kukupa madini. Mmetoka hapo chini. Kwanza wewe unajitahidi sana kwa sababu naumia, napigana mpaka sometime nchi nakuwa nakuara na kuzungumzia aga bungeni mdogo wangu. Safi sana. Bungeni nimeona juza makuzungumzia unapambana. Lakini bado natakiwa upate madini ambayo yanaweza yakaendelea kukuweka mjini. Usifanye fujo sana za bure bila kupata hela mdogo wangu utafeli. Tuulize sisi ndio tunajua wangapi wamepotea Ulaya nje.
Tumekaa meza moja hivi kina alike kina 50 cent. Eh, hey, unataka kukataa nini? Eh. Hey, tumekaa nao hivi meza moja kina umeenda sasa. Kwa nene moja kwa moja kwenye pwenti. Tuna mafenesi yetu hapo chini. Nataka ukaze, utangaze, afizo nguwa tuzitaki. Mamu nye kundu mamu makaka nazo sana. Alafu, juzi nimekuona kuna tangazo moja unafanya rasimu. Shukuru Mungu, ndo nimekuonea pale. Nikaunu na kitu. Kabla tujaenda mbali bwana, kuna bicha. Lakini utajituma, wasiwasi wangu, utajituma, utafanya kazi kwa moyo mmoja. Maraki hiyo kazi ni ya watu, yule baba ana mashamba kama... sita saba yote tunataka saba sita ni nusu nusu eka ni nusu eka lakini tunataka liishe kwa haraka haraka tunataka tutangazie tuna mafenesi yetu tunapakaga mafuta vizuri tunataka post kote YouTube Insta Facebook sisi kama watu wa mtaani utataka tukupe shingapi sema mwenyewe ndugu yangu kwanza labda iko leo huruma ndugu yangu umeingia chaka la simba. Hayo madili labda angekuepo balukaba ingekuwa ndo balili akomzungumzia lukaba hebu katangaza wafanyeni sawa. Bas kwanza nimpe mtu mungu. Eh bwana hutaki hela? Hutaki hela? Sema una hela wewe? Hah? Ndugu yangu hayo madili sio kumpatia baba Platnumz. Sawa. Hayo ungewatafuta wachovu wachovu au sio bwana? Angekuepo kama lukaba madili lukaba ligempa baba Fenesi anamfasa mbaya. Hao wao pala ndo wanakimbia nchi kina Roma. Sasa huko na washawasha wazee wanafanyaje wangepata hata hizo dili sio mbaya. Oh mnakataa hela. Bwana mimi naondoka. Chamsingi baba Platnumz hem tupatie la kidogo kijana. Baba acha ni kuonyesha dharau nyewe mna hela nyewe. Mimi naondoka. Ikifika jioni msinitafute. You know we do this for the people. Oh, acha turudishe kwa jamii au sio? Hela hizi hapa au sio? Upatie unaondoka. Nakupa nne tu. Ulijua la kwanza. Ikifika jioni msinitafute. Ni mamilioni dola 400 hizo. Hizi za nani? Na dai mimi naondoka. Ikifika jioni msinitafute bwana. Mimi na hapa deal masiku eh?